ni jambo nataka kufuatilia ujumbe wangu nilioacha nao mara ya mwisho. Ule ujumbe wangu nilioacha nao mara ya mwisho, sawa? Kwamba lazima katika mwaka huu ubadilishe vitu vichakavu vyote nyumbani. Nataka kufuatilia nani wamefanya hilo. Ah, mbona wachache sasa? Kwa hiyo wengine nyinyi mko super. Tuanze kupitia listi. Tuanze kupitia listi. Kuna mwenye nguo zilizotoboka? Ni za kutupa. Kitu kichakavu kinaleta uchakavu katika maisha yako. Una chupi iliyotoboka. Naona hilo limewaathiri watu wengi. Hata hapa nawaona. Yuko umekaa na chupi inatobo hapa. Yani kuna mwingine hapa naona ina nyuzi nyuzi. Afu sijui kwa nini inakuwa ni hapa tu. Jamani, wanaume ndo mnatia aibu hapa saizi, mmekaa hapa. Naona chupi. Naongea kinabii hapa. Chupi zimetoboka, wengine wananiangalia kwa wasiwasi, wanajua nitawanyokea niwaambie wewe. Hiyo sasa tuyabidi tuache tu yani. Maana hiyo haina tija, hata nikisema huyu hapa, hiyo haina tija. Haina maana. Nikuongea kwa ujumla tu mtu arekebishe, si ndio eh? Jamani, kwa kweli chupi zibadilishwe, ziwe mpya. Ziwe safi. Kila chupi chafu na iliyoraruka inakaribisha mapepo maishani mwako. Tunaanzia na sehemu za siri, huko huko yanaanzia huko. Haya mahubiri ya kunaga. Mimi ndo nawaambia leo, nawapasha baadhi ya vitu. Brazia lazima zisiwe na matobo. Ina kweli brazia unaivuta mkanda paka unaifungia mkanda na ingine. Ili tu uvae. Una shida gani huko duniani lakini? Jamani. Brazia atakanua hata ya mtumba basi bei kidogo rahisi. Hiyo moja umeivaa umeionea sana. Mpaka inagoma brazia inagoma kubeba maziwa, inagoma. Unailazimisha kabisa hivi. Afu unamwambia mwenzako nifungie hapa. Jamani, ni nini lakini ndugu zangu? Kwani kuna shida gani hivi namna hii jamani lakini huko duniani? Yesu na Maria. Ni nini hii jamani? Jamani, inakaribisha umaskini. Ndio maana mabalaa kwenye familia hayaishi. Mabalaa kwenye maisha yako hayaishi. Kuna yule mmoja nabii mmoja anaitwa Yoshua kwenye Biblia. Sio Yoshua yule unayemjua, Yoshua mwingine aliambiwa na Mungu kabadilishe mavazi yako machafu ili niongee na wewe. Hayo mavazi yalikuwa ni nini? Machafu tu. Yaani hayajararuka, ni machafu tu. Sasa jamani, na ikiwa imeraruka. Imagine vazi kwanza limeraruka alafu chafu. Jamani, wanaume soksi. Yaani kweli unavaa soksi
imetoboka huku au imekatwa panga hapa. Pa! Yani ukivua vidole vinaonekana. Imagine unavua mahali soksi, unawaza ukikaribishwa mahali pazuri sana, unawaza hapa nivue, unawaambia mimi nitakaa nje, nasikia kuna joto sana ndani. Kumbe unaogopa masaibu. Hatari sana. Eh? Soksi zinanuka balaa. Biblia inasema alichukia hata vazi lililotiwa uchafu na mwili, jasho na mwili. Lichukie, hilo vazi ni safi, halijaharibika, lakini kama limeshachafuka linanuka, unaendelea kuvaa nguo mara 10 na inanuka, unajua umekosa sabuni. Hizi naomba tu nigonge hii misumari kama 4 5 alafu tuendelee na mambo yetu, maisha mengine yaendelee, sawa? Eh. Kuna mambo yanamzuia Mungu kuongea na watu. Nye, Mungu anaposema tengenezeni njia zenu, nye kila saa mnawaza tu mambo mengine. Kuna vitu kama hivyo sasa. Rekebisheni ili Mungu aongee na nyie. Mungu aseme na nyie, Mungu akae mahali pa chafu chafu. Hivi kweli utakaa mahali pa migina gina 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 hivi? Afu kategemea niko na Mungu. Yupi? Mungu huyo huyo wa uchafu. Huyo ni Mungu wa uchafu. Mapepo ya uchafu ndio uko nayo. Kijiko unalia chakula kimekatwa kama kimekatwa na panga upande mmoja. Kimeisha kimebaki upande mmoja. Uma moja imekaa juu, moja chini. Bado unabonyezea chakula, unapeleka mdomoni, inabidi uangalie isije kukuchoma. Kuna nini lakini jamani? Mbona mnaruhusu mapepo yanafanya kazi namna hii? Hata wewe ukiangalia si unaona hicho kitu kimeisha kabisa. Kikombe kina ngeu cha kunywa chai, kina ngeu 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 ngeu, sahani na ngeu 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 ngeu, kila kitu ngeu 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 ngeu. Mungu hawezi kuongea na wewe hata kama ni muombaji unafunga na kuomba, jua kabisa kwamba umebanwa na mapepo kila kona. Hata kama unaomba kumuona malaika, hebu piga hata picha kichwani, malaika akishuka atakuwa ananukiaje? Hebu na wewe piga picha. Atakuwa ananuka majasho. Atakuwa amevaa nguo zimetoboka toboka. Hivyo ndo unavyotakiwa kuwa. T-shirts ziwe safi. Eh? Niliwahi kuona mchungaji kabisa anatembea mjini, t-shirt hapa nyuma ina matundu mawili. T-shirt, amevaa t-shirt mjini, ina matundu mawili hapa na hapa, na anatembea. Huyu hata ujumbe wake, hata chochote, hata akikuombea hayamna kitu kama hicho. Bado hapo sijamuongelea yule anayevaa shati kama hili, alafu hapa limefanyaje? Limechanika hapa. Mwaka huu toa vitu vyote, tupa nje, kachome moto, hakikisha vyote vimeungua, vyote. Hauwezi kuwa maskini. Mungu ninayemwamini atakujalia kuwa na fedha ya kununua kila kitu safi, kila kitu kipya, kila kitu safi, kila kitu kipya, ili uanze maisha mwaka huu uwe na maisha yenye mafanikio zaidi. Napoambia chukua hatua mwaka huu ili utimize, hii ndio maana yake. Lazima uchukue sasa hatua mwaka huu. Chukua hatua. Na kuchukua hatua ni kwa vitu kama hivi sasa. Ni kwa vitu kama hivi. Mimi kwa upande huo naamini nimeongea imetosha. Kila mtu amenielewa. Hakuna hata mmoja hajanielewa. Eh. Hey.
kila mtu amenielewa. Usafi sio kwamba lazima uwe tajiri. Sio lazima uwe tajiri, usafi ni usafi tu. Unaweza kuwa na nguo moja hiyo unaifua unaivaa lakini uko safi. Ukishaona inatoboka tu unafanya fanya utaratibu wa kutafuta ingine. Na ninawahakishia, nimesema maneno haya, atakayetii mwaka huu, hiyo ni hatua utakuwa umechukua. Atakayetii kuchukua hiyo hatua, mambo yako mengi, yani Mungu atapendezwa kuja kukutembelea katika mambo mengi. Mambo ya biashara kufanikiwa, mambo ya kazi kufanikiwa, mipango yako kunyooka, kazi zako kunyooka, kila kitu kizuri kuchanua katika ubora wake. Imekuwa kwako.